nyota zapatikana vipi? Wale wa kusema Pastor Ezekiel mafuta yake ni bandia, wale wa kusema vitambara vya Pastor Ezekiel ni bandia, mko wapi? This is how the stars are found. This is how you commune with God. This is how the power of heavenly places in Christ Jesus zinapatikana. Mnafikiri zinapatikana vipi? Nyinyi mwaenda mwasema eti ameenda wapi? Sijui ameenda kwa waganga, sijui ameenda sijui ufuoni, sijui ameleta majabarini kama mwingine alisema juzi juzi. Sijui haya, huyu saizi mamuona, ndio huyu hapa. Ndio huyu ameshika nini? Ameshika mti na chini pale ni tank. Tank ya maji. I hope so. Kama si maji maybe ni mafuta. Tank anaombea. Anaombea pale anapeana power ya God iweze kulead, atakaye tumia mafuta haya, atakaye tumia maybe maji haya, Mungu awe na yeye. Na hapa anaonekana yuko Maximum Miracle Center akibariki hii ibada. Sasa nyinyi mwaenda mkisema oh Pastor Ezekiel mafuta yake, oh Pastor Ezekiel tuchunguze haya. Njoni mchunguze sasa. Mambo ndio haya. Hapo ndio nguvu za Mungu hupatikana. Ni pale ambapo yamechukuliwa, yamepelekwa kanisani, yameombewa na wafuasi ama watakatifu wa Mungu, wametumia yale maji ama ile mafuta ama vile vitambara. Na basi wanapata uponyaji wao, basi wanapata kukombolewa, basi wanawekwa huru. Alafu pale washawekwa huru makimbia, oh Pastor Ezekiel, oh Pastor Ezekiel anafanya hivi ana hivi, maji yake sijui ni ya wapi. Ndio hayo yameletwa pale Maximum Miracle Center. Kama unahitaji uweze tembelea pale pia upate yako, upate kuwa huru. Msimsikize shetani, shetani muongo. Alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Kweli ya kuonana kusubscribe, kulike, comment chini ya video hii na kuweka bell notification on, ndipo sanapo post video related na injili utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mama Radi hapa.